unaitwa nani? Mimi naitwa Liki. Liki? Hapa Mudhomi. Mudhomi, eh? Mudhomi. Eh. Hapa leo nini inaendelea? Hapa? Eh. Hapa nikapata hii. Eh. Eh. Oh, so mshakula, mmeshiba, mko fiti kabisa. Mko fiti, lakini mimi nakuanga na hapa. Eh. Mimi bado mimi nakuanga na nakuanga na hadi nyumba za Mungu. Eh. Eh. So naniuliza ni msanii mgani wa Kenya mwenye unapenda sana? Mimi napenda Safari Kadhimiti. Unapenda Safari Kadhimiti? Na apart from Safari Kadhimiti nani mwingine unapenda? Bahati. Bahati, eh? Yeah. Okay, so umesema uko na song zako. Yeah. Unaweza tuimbia moja? Mimi naweza kuimba moja. Haya, tuimbie basi tusikie. 1 2 3 4 5 6 7 kutoka na 7 tulijua kwenda heaven. Mademu na macharo kikimu ni hatari. Nikimbijatu na gari ya Ferrari. Kikimba tunakura kama pimba. Jarajati mkuni ya namikeka. Baro dabari ya tipika. Tikika pesa na tunateta. Uwa kinangari ya mina mkatia. Uwa kinunami ya mina mtandia. Zato tunati bikin mawe waka uki. Waza mina taka koni. Badi misi ya ugopi. Ntaka pila kitu watu. Itajina uki. Waza misi ya ugopi. Kwa nya badi misi ya ugopi. Iye siku penda kwa mini kina yuwa na poko. Kwa sawa? Majina naitwa Debi ya Mankuzu. Mimi ni mzaliwa hapa Embu. Na bando mimi ni street boy. Wanga na rap kiasi wewe naweza toa yenye niko na zaidi. Kasi kuti tumekuja kwa kasi. Na kama ni marembe tumekuja kutukanda. Hizi na kete tulianzia kati kwa Gaza. Ile mstake tumekuja tukiwa mandas. Na kama ni legends ni wa ghetto. Kani kuvunja hatuwezi vunja. Tumeombeka na maisha. Mimi choko smart siwezi linga. Niko na marimbe siwezi linga. Na kama ni ma ex niko na majinda. Na kama ni kura ex tutakuja assist. Na wax tutafila mix. Na wabasajia tuko kole kwa hii game. Na kama ni weka tukule mapepe. Na weba forever. Na weba tukule webe tukiwa wote. Na kama ni sex tukule zote. Niulize, wewe unapenda msanii mgani wa Kenya? Mimi? Eh. Mimi napenda Mbogi Genje, Militant. Eh. Guzu. Eh. Na Smart Wheels. Eh. Tunaweza pika kwa hiyo Mbogi kawa naweza tuni support. Na hata naweza pika kimoja. Eh. Mbogi together we can. Forever we burn. Umezoya vitu kubwa tukizibeba. Sina life. Napati tukwa na danga. Kikwa na light. Kikucha na magdanga. Tunawaka. Tiet. Tunakasha. Teki. Nianza hivi kio wadogo but take it to a koko. Na kama ni kiboko basi tuliza tutapata. Ai. Acha imalizia hapa blonde unaitwa. Sawa. Rudia twende. Mimi nitakwa kimu. Na mimi ni mpindari mdogo. Eh. Za kubiadi mmoja mpendelao. Ni sawa, twende. Na mimi kwanza ni introduce. Kuna chinda pasta push. Kisha ndio na bani push kwa bado mara ni pasta. Sasa ni pasta kwa bodi. Twende. Leo mi
alifundisha tukafika hadi mali tuko sasa hizi siku zetu. Mwenyezi Mungu tusaidia, na ujue kesho popote utakuwa kule utaenda. Kwa hivyo mshukuru sasa kwa salama, bora tu umeshikisha tumbo lako usikie mwenzako kuona amepata ati wewe na ujue kesho ni salama. Haya, safi. Anga kwa TV. Oya. Endelea. Sababu gadi mwingi anakuaga. Anakuaga mtu mwana alipanga nyumba za Mungu. Eh. Mimi hapa hadi mimi kuna wa Mungu. Eh. Aya. Ate toti kurya tena mushio aebu. Toti kurya tena na goto sukura. Sukura ni tuare gari tuare ureke. Toti goto sukura ureke. Atuta itu sukura tena, siya madina tuma kata, tuma andambari, miriku wani merara mutaroni, nikidhani atita omoka, lakini Mungu ukiwa nami, nita omoka kevu. Aya, stop.